timu za Nakuru City Queens na Royal Starlets zimefuzu kwa raundi ya 16 ya mchuano wa FKF kwa wasichana baada ya kuzizamisha NYS Queens na Nairobi Starlets kwenye mechi za mchujo leo uwanjani Ruaraka. Na Nakuru City ilizidi NYS mabao 4-1 kwenye mechi ambayo Lena Wanjala alifunga mabao mawili dakika za 28 na 40 kipindi cha kwanza. Katika kipindi cha pili, Lena Were na Triza Ekesa walikamilisha ushindi huo kwa bao mwingine ukulona kwa mboka kipa NYS Queens la kufutia machozi. Na katika mchezo mwingine, Royal Starlets ilipiku Nairobi Starlets mabao 3-0. Na mechi nyingine 3 zimeratibiwa hapo kesho. Wanaingia tena yeye na mwamuzi peke yake. Football huanga hivyo. Sometimes players wangu walikuja waka relax, walipata wanacheza na timu ya chini. Unajua wao wakicheza na timu ya chini wao relax. Wakipata timu ya juu ndio wanajituma sana. So ilibidi ni wasukume ndio warudi ile level yao. At least wamepata kupiga mabao. Challenge yetu imekuwa ni kufunga mabao. At least leo wameweza kupata kupiga mabao, at least tunashukuru.